wanaume wa kiungu. Hiki ni kilio, hawapo siku hizi. Inapaswa mwanamke akija anajirahisisha kwako, umwonee huruma kwa sababu hajajua thamani yake, na umsaidie kujipata thamani yake, sio utumie hiyo kama nafasi ya kumtendea jeuri au kumtumia. Huyo ndo mwanaume. Huyu sio mwanaume tu, huyu ni mwanaume wa kimungu, mwanaume wa kiufalme, ambao sasa hivi ni wachache. Wewe ambaye unaishi na binti wa mtu haujamuoa, yaani wewe umekataa kuwa mwanaume, umekubali kuwa mvulana. Ndio maana sasa hivi madawa sijui ya kufanya hivi, madawa ya kuongeza kile, madawa ya kufanya hivi, yote hiyo ni mwanaume hajajijua yeye nani. Umeshasikia mwanamke akimwelezea mwanaume awe mrefu, amejazia, awe kuna namna anataka nje, asijue unachokihitaji ni nini ndani. Hawa ni watu wa manguvu, wa kulazimishia. Kama anamke atakupiga kibao kidogo, anakuambia mimi ni mwanaume kwenye nyumba. Wanaume ni kupiga, wanaume ni kutukana, wanaume ni kukuzalilisha, wanaume ni kukusotesha. Yaani utajua kwa nini ulikubali kuolewa na mimi. Hafui, afanyi chochote. Sasa sijasema kuna wengine hawapendi. Hapasi, utaandaa watoto wewe, utapiga brush viatu wewe, utafanya kila kitu wewe mwenyewe. Tunatafsiri kwamba mimi ni mwanaume kwa kuangalia kazi tunayoifanya, majukumu tunayoyafanya. Nasema ni nzuri. Ukiishia hapo umefeli. Kama unajidefine wewe kama mwanaume kwa kufanya kazi na kupata hela, mwaka huu anza kubadilisha fahamu zako. Kuna usemi unatembea sana, mwanaume tafuta hela. Nikwambie kitu, mwanaume tafuta Yesu.